maaskofu wameniagiza, hasa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambao ndio walienda kwa kuwakilisha baraza zima kadiri ya maamuzi yao na utaratibu wao. Moja, nikituweke bayana kwamba hili kutano kati ya Maaskofu Katoliki Tanzania tarehe 10 Agosti 2026 lilikuwa ni ombi la maaskofu Katoliki, na walifanya ombi hili katika kikao chao cha mwaka ambacho walikaa tarehe 18 mwezi wa 6. Walifanya maamuzi hayo kumuomba rais akutane nao, na hivi lilikuwa ni ombi la Maaskofu Katoliki Tanzania, na ndio walioomba, wala hawakuitwa, waliomba wamuone rais. Na hii ilifuatia waliomba mwaka jana. Kwa bahati mbaya rais alikuwa ana majukumu mengi, na waliomba muda ule ule, waliomba wakutane naye mwezi wa 8 kabla ya uchaguzi wa 2025. Rais kwa bahati mbaya akasema ratiba yake membana, hataweza kukutana nao. Lakini kwa kuzingatia yaliyotokea kwenye uchaguzi mkuu na hali halisi ambayo Watanzania wanayo ya kisiasa, mwaka huu maaskofu wakaamua tena wamuombe rais wakutane naye ili waweze kumshirikisha mtazamo wao juu ya hali tulionayo kisiasa nchini, kutokana pia na kwamba waliweka bayana kwamba ili tutoke katika hali hii inabidi kwenda katika kusimamia ukweli na vile vile kutakana msamaha, kusameheana na hata kuponya nchi. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema to admit the truth and then reconciliation, healing the nation. Kwa sababu haya kadiri ya viongozi wetu wa dini, mambo muhimu sana ambayo waliona wajadiliane tena, pamoja kwamba walitoa msimamo wao, tafakari yao walichokuwa wameamua mwaka jana tarehe 15 Novemba 2025. Walitoa mapendekezo yao na mawazo yao na kinacho kadiri ya wao wanavyoona inafaa kifanyike, lakini bado wakaona ni muhimu tena waongee na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kweli wameshukuru sana kupokelewa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameacha shughuli zake, amewapa mazungumzano ambayo yameenda zaidi ya saa 1.5. Kwa hiyo imekuwa ni mazungumzano mazuri kati yao, na wameweza kumshirikisha wao wanasema nini juu ya hali tulionayo ya kisiasa, na wamempa andiko rasmi ambalo lina kurasa kama 4 hivi, ambalo wamemkabidhi, wamemsomea lote na wakamkabidhi, na halina tofauti sana na lile tamko au ujumbe wao walioutoa mwaka jana mwezi Novemba tarehe 15 2025. Kwa hiyo tupenda wananchi wafahamu kwamba lilikuwa ni ombi la maaskofu, hawakuitwa, walienda wao wenyewe wakiona ni muhimu kwa taifa kufika mahali tuweze kukubaliana na kilichotokea ni kitu gani, tukilaani hicho hasa cha mauaji na uharibifu wa mali. Halafu basi maaskofu wanasema sasa tufike mahali tuponye nchi na mambo mengine yaendelee, na hayo yaliyosababisha watu waingie katika hali za kuandamana na nini, basi na yenyewe yashughulikiwe. Kwa ufupi niliweke hilo bayana, na tunapenda Watanzania wawe na imani kwamba ujumbe wa maaskofu tuna imani utafanywa kazi, na wawe na usikivu, waisikilize serikali inavyoelekea katika kutatua mkwamo wa kisiasa tulionao nchini. Kwa kweli hali ilikuwa nzuri kuzingatia kwamba rais mwenyewe ameridhia. Walipomwandikia barua walimpendekezea na tarehe, tunaomba tukutane na wewe mheshimiwa rais tarehe 10 mwezi wa 8. Akaridhia, akasema karibuni viongozi wetu wa kiroho, mfike hiyo tarehe, na tukafika. Tukapangiwa na saa kuanzia saa 5, na kweli mazungumzo ya mengi. Tumeingia pale kuanzia saa 5, tumetoka saa 7 na kitu. Kwa kwamba mazungumzo ni wazi, yanachukua saa 1 na kitu, na aliwasikiliza kwa makini na akawapa mawazo yake, na baada ya pale akaonyesha kwamba lazima washirikiane katika kuifanya nchi iweze kutoka katika mkwamo uliopo. Watu wako kwenye masikitiko, lazima wafike mahali watu watoke kwenye masikitiko, na haya yataongozwa, maaskofu wetu wamesisitiza lazima yaongozwe na ukweli, alafu kusameheana, reconciliation, na kuponya nchi.
Kwa hivi mapokezi yalikuwa ya kindugu kabisa. Ni viongozi, huyu ni mkuu wa nchi, yeyote anapoapishwa lazima tumtii. Kiongozi anapoapishwa lazima tumtii. Kwa hivi viongozi wetu, maaskofu wanamtambua huyu ndio mkuu wa nchi. Wanamtambua kwa huyu ndio mkuu wa nchi, the fact kwamba aliapishwa kama mkuu wa nchi, na hiyo ndio namna ya kupata uongozi wa nchi. Na sisi katika maandiko matakatifu na hata katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunakiri kwamba lazima tuongozwe na serikali, na maaskofu walifanya hivi kwa makusudi mazima kwamba wao wana jukumu la kufundisha watu juu ya maadili yanayowasaidia watu kuwa na utu na kuishi kama wanadamu ambao wana mshikamano. Lazima watu waishi kindugu. Ni kazi ya maaskofu kufundisha, na hili hawahitaji kuomba ruhusa kwa mtu, wanalifanya. Ndio maana wanatoa matamko, wanatoa mahubiri. Sasa na wanapotoa matamko na mahubiri, kwa kweli huwa hawaingilii mtu, wanatoa tu kwamba sasa hivi jamani, tupendane, tuheshimiane, tusikilize wakubwa katika yaliyo haki, tufuate haki za binadamu. Haya wanafundisha viongozi wetu wa dini, na hichi rais hajakisema kwamba hakipo, kipo. Lakini pia tunajua hayo yaliyotokea tarehe 29 Oktoba 2025 ni kitu ambacho kwa kweli kimesononesha wengi, kimesikitisha wengi, na ni kitu ambacho kimeharibu kabisa mahusiano kati ya watu na serikali, kati ya watu na watu, na hatuwezi kuendelea na hali. Kwa hiyo lazima tufike mahali, maaskofu wanasema kwamba lazima kurekebisha hii hali. Hatuwezi kuacha dhambi tutawale, lazima tutawaliwe na wema na upendo. Na hivi maaskofu wametimiza jukumu lao hilo, na katika kufundisha ibara ya 19 ibara ndogo ya pili inatamka bayana kazi ya kueneza mafundisho ya dini, yale ambayo watu wanapaswa kuyashika ili waishi vizuri, ni kazi ya dini yenyewe. Serikali haitajihusisha kwenye hayo. Kwa hiyo hayo yako bayana kabisa, na ndio maana hili waliloenda ni kama la kuona kwamba anayepaswa kusimamia haya ni nani. Wao walishafundisha tarehe 15 Novemba 2025 walitamka kitu gani kifanyike. Ni kama walikuwa wanafundisha. Kwa sababu alihusisha hayo na mafundisho ya dini. Mafundisho yao ya dini wanayoyasimamia. Lakini baada ya pale sasa yatatekelezwa lini? Ndio wanaanza sasa kuona wenye mamlaka ni serikali, wao hawana mamlaka. Lazima serikali ndio itusaidie kutekeleza hayo na kusimamia hayo. Na wenyewe ndio waliapa kuyasimamia hayo kadiri ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu hili ni swala ambalo vile vile Watanzania lazima kuelewa kwamba tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2023 Baraza la Usalama wa Taifa la Umoja wa Mataifa lilihimiza sana viongozi wa dini kushirikishwa katika kuhimiza kurejesha amani duniani kwa kusimamia haki. Wanasema ni imani kwa ajili ya kuheshimu haki za binadamu. Yaani viongozi wa dini wasimamie pia na wafundishe pia namna gani haki za binadamu zinatuunganisha dunia kwa kama ndugu, na hivi kufuta migongano isiyo ya lazima katika jamii, kufuta vurugu, maugomvi na vita na kadhalika. Kwa hivi viongozi wa dini wanatambulika katika Umoja wa Mataifa kwa mujibu wa hilo azimio la mwaka 2023 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ni azimio namba 2686. Liko bayana, ukienda kwenye mitandao utalikuta, linahimiza viongozi wa dini wana jukumu gani katika hilo. Kwa hivi maaskofu wetu pia wanatambua jukumu walilonalo katika jamii ya kimataifa, na kuna vitu ambavyo havigusi wa Katoliki tu. Hivi uhai wa mtu uliopotezwa mwaka jana ni uhai wa binadamu ambaye ni mtoto wa Mungu, na binadamu yeyote yule ni mtoto wa Mungu, awe mwema awe mwovu, ni mtoto wa Mungu, na aliye mwovu anahitaji kujirekebisha ili aweze kuwa katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivi mazungumzo na rais alitambua kabisa kwamba viongozi wa dini wana nafasi yao katika kutoa ushauri, pamoja kwamba mamlaka yako kwenye serikali, maamuzi yako serikalini, lakini bado wana nafasi ya kufundisha, kushauri, na hivi hata kumuomba Mungu basi kwa pamoja hayo ya kibinadamu yasindikizwe pia na matashi ya Mwenyezi Mungu. Ni wazi ni hatua moja katika kutekeleza kitu, lazima kuanze hatua. Maaskofu wanafanya kitu wanachoita mazungumzano.
dialogue. Ndio kazi yetu tulionayo. Sisi tunafanya engagement, yani tunafanya mazungumzano katika kuhakikisha kwamba kitu fulani kama akiendi. Na unapoona kinafanyika hiki, kuna mengine yameshafanyika mengi tu ambaye hayajaandikwa humu na hajatangazwa. Viongozi wetu, maaskofu wetu wana namna nyingi sana za kuhakikisha kitu fulani ili kiondoke, tatizo liloko katika nchi liondoke, lazima kutumia mbinu mbalimbali. Wakati mwingine si lazima kulitangaza. Ndio maana maaskofu wakati wanaenda kule hawakutangaza na wala, lakini kwa sababu serikali iliona muhimu kutaarifu wananchi, basi ndio wameelekeza pia na sisi tutoe ufafanuzi kidogo juu ya haya ambayo watu wanasema. Nia ya serikali hii ni hatua moja, tunakiri, tunakubali ni hatua moja. Hili kukiri kwamba lilikuwa ni tendo ovu, tusubiri mpaka lini? Ndio wanauliza maaskofu, kwa nini msifanye hivi ili watu tuache kwa kangaika tunasubiria kukutana tuombane msamaha? Kwa nini mmoja asisimame aseme tusameheane na tunaomba tusamehewe? Na viongozi wa dini wanapata sasa nafasi hapo kwanza kusema jamani tusameheane, kwa sababu huwezi kusamehe bila mtu kuomba radhi. Lakini katika kutoka katika hali tulionayo, ni serikali peke yake inapaswa kufanya. Wananchi ambao ndio wamedhuriwa wameshirikishwaje katika hilo? Na sisi tunakubali hizo tume zinahitajika. Lazima ukweli ufahamike, ukweli uwekwe vizuri na vitu viwe wazi, kuwe na utawala wa sheria ndani yake, kusiwe na upana. Na maaskofu wetu katika andiko lao lile la Novemba waliweka bayana kabisa kwamba watu waliuawa sehemu mbalimbali za nchi. Sasa kitu kama hiki, pamoja na tume zinachunguza na tume imetamka wamefanya hivi, lakini na hii sasa inakuja kuchunguza waliohusika. Lakini tunaangalia waliohusika kuhamasisha labda maandamano, tumesikia hilo, lakini waliohusika kuua wamesikia wanatamkwa. Sasa vitu kama hivyo ndio tunasema sasa hapa lazima tufike mahali tuongee kama Watanzania. Hatuhitaji kuja kuongozwa na mtu sawa, hiyo tume itafanya kazi yake, tunashukuru. Labda kama serikali inaona ndio njia pekee, basi watu tuombe, basi wananchi wasikilize serikali yao. Lakini vile vile wananchi wasikilizwe wenyewe, wangependaje, wangetaka kitu kiendeje vile vile. Lazima hivyo vile. Kwa mfano watu walipendekeza, tumeona ilipotokea matatizo kama haya kule Afrika Kusini, ama matatizo sio ya kwanza duniani, yalishatokea Kenya, alienda Kofi Annan na Mkapa kuleta watu kutoka kwenye mkwamo wa kisiasa. Imetokea huko Afrika Kusini, walienda kina Nyerere, kina nani walitoka Mungu nyayo, kina Nelson Mandela ambao kwa serikali National Party, chama cha upinzani nani. Sasa haya yote yanapaswa kutumika pia na nchi zingine zilizotokea. Inakuja kwa mtindo ambao tunasema basi ni jambo zuri. Kama serikali yetu inaona hii inatosha, basi waambie wananchi mwe na uvumilivu, tutafanya, tusubiri. Kwa maaskofu sio kwamba wanapinga mikakati iliyowekwa, lakini wanataka kusema kwamba sasa hivi tumeambiwa itachukua miezi mingapi? 5. Kwa tukae miaka 5 tukisubiri neno la samahani. Sasa nafikiri vitu kama hivi baba vinapokuwa vimetokea, watu wanaumia, wanasema sasa si Ukristo wetu na maana gani kama hatuombani msamaha? Kwa sababu maaskofu wanachosisitiza daima, wenyewe wanachosisitiza ni hiki walichokitamka. Kwanza tukubaliane kwamba kulikuwa na ukweli, alafu tuombane msamaha, twende mbele. Tukiri ukweli kwa wananchi, tuombe msamaha wananchi kwamba tulikosea, si ambao ni viongozi labda au wawakilishi wetu walikosea, basi tuombane msamaha kama Tanzania. Na viongozi wa dini msaidie watu kupatana, kwa sababu kazi ya dini kupatanisha watu na Mungu, kupatanisha watu kati yao. Na mwisho wa siku hatuwezi kuishi bila kusameheana. Hili ni tofauti kabisa na mnaloliita ninyi si maridhiano. Hii ni kitu tofauti. Kusameheana na maridhiano vitu vile tofauti. Reconciliation na maridhiano vitu vile tofauti. Sisi hatugombani nani atawale. Sisi tunamtawala tayari, yupo rais, yuko anatawala. Sasa kama mnataka nyinyi kuanzisha utaratibu mwingine wa kutawala, hayo mambo yenu kwa na siasa mtajua huko. Lakini sisi tunataka wananchi kwa hili ovu lilofanyika ambalo tumelilani sisi kanisa Katoliki. Wakristo wote tumelilani, raia wengi wenye nia njema, mataifa ya nje yanayoheshimu haki za binadamu. Sababu Tanzania sio kisiwa baba. Tanzania ina heshima kubwa sana kwa Afrika kwa kueneza haki za binadamu. Haki za binadamu, na zilipovunjwa haki za binadamu tangu miaka ya 70, Tanzania ilikuwa inajiweka mstari wa mbele kabisa kulaani uvunjaji wa haki za binadamu. Ililani ubaguzi wa rangi Afrika Kusini. Ukipewa mifano wa Tanzania ilivyosimama kidete ikasema sisi msipomuondoa serikali ya Afrika
Kusini kwenye Umoja wa Nchi za Madola, sisi hatutajiunga, tunajiondoa. Kwa hiyo bidi, kwa sababu gani? Huyu analeta siasa za ubaguzi wa rangi na anawanyanyasa wasio weupe, wale wazungu walinyanyasika. Kwa hiyo ilibidi serikali ya Afrika mwaka 76 ilibidi serikali ya Afrika Kusini itoke kwenye miaka hiyo ya 70, ilibidi serikali itoke kwenye miaka ya 60, ilibidi serikali ya Afrika Kusini itoke kwenye kwenye Umoja wa Nchi za Madola. Lakini vile vile Tanzania iliweza kusababisha mchezo nchi 33 zisishiriki kwenye Olimpiki kwa sababu nchi ya New Zealand ilienda kucheza na South Africa. Wakasema hapana, hii nchi haipaswi kushirikishwa vitu hivi kwa sababu wao ni wabaguzi wa rangi na wanawateza wa Afrika. Tanzania ikaungwa mkono na nchi 23 kwa sababu sisi tulikuwa na wakati wetu na Philbert Bayi, bingwa wa mbio na nini. Kwa hiyo Tanzania imesimamia sana haki za binadamu. Sasa kama alifanyika kwa kuhimiza haki za binadamu katika mataifa mengine, maaskofu nasema haya pia yafanyike ndani ya nchi yetu. Sasa tuseme kwamba hiki kitu hakikuwa kizuri na tufike mahali, na wamejifunza, maaskofu wamejifunza kwenye nchi zingine, wameona nchi zingine zilitoka kwenye mkwamo kwa njia ya watu kukiri ukweli na kusameheana. Ndivyo watu walivyofanya, lakini hawaweki serikali itumie utaratibu. Serikali yenyewe labda imeona utaratibu huzo wa hizo tume unatosha, basi tunasubiri tuone matokeo yake. Maaskofu hawezi kuwa na mtazamo tofauti na wananchi, lakini ovu kama hili limefanyika lazima likemewe ili na lilaaniwe. Hili ni ovu. Tusitoke kwenye mstari wa uovu. Msipolikemea na kulilani litakuja kurudia. Unanielewa hilo baba? Litakuja kurudia. Na sio mara ya kwanza maaskofu kukemea kitu kama hiki. Bushiri aliua wamisionari mwaka 1887 Pugu. Walitoka mapadri wa Bagamoyo, wenyewe walikuwa Wafaransa. Hao waliouawa walikuwa Wajerumani. Mapadri wa Faransa kama wawakilishi wa kanisa Katoliki mwaka 1887 wakaenda kuambia serikali ya Mjerumani, wanaenda kumwambia Bushiri, wale wa misionari waambia Bushiri, kwa nini umewaua hawa wa misionari wa Pugu? Bushiri, mtawala wa wenyeji wa pwani, akasema nimewaua hawa kwa sababu wanashirikiana na huyu aliyevamia nchi yetu. Nani huyu? Mjerumani. Lakini wale wako sawa na sisi. Sema mbona wanakaa pamoja? Kwa hiyo kanisa lianza kutetea na kulani mauaji leo. Limeanza siku nyingi. Imetokea vita vya Majimaji, hali wa misionari walikaa wakafanya kitu kama hicho. Yametokea mauaji Pemba mwaka 2001. Maaskofu wamelaani, tena waliungana na BAKWATA na CCT, wakatoa andiko kabisa na wakapeleka tarehe 8 mwezi wa pili, wakakabidhi andiko serikalini. Na kulani kwamba tunaomba haya yaliyosababisha hiki chama kingine ambacho kijarizika na wakaharibu, labda wakafanya hivi na wakaandamana au wakasijua kwa wanaenda wapi kufanya nini, wakauawa. Sasa tunaomba hiki kisirudie, ili kisirudie, tusiharibu nchi yetu kama kisiwa cha amani. Ndio waliotumia lugha hiyo kwenye hiyo barua ya maaskofu. Zipo hizo nyaraka. Hiyo mwaka 2001 Pemba, tarehe 8 mwezi wa pili, waliandamana tarehe 20 ngapi, 27 hivyo mwezi wa kwanza 2001. Kwa hivi maaskofu hajaanza kuongelea kitu leo. Sisi kama Wakristo tuna historia ya hayo mambo yametokea na daima, na sio hapa tu, yanatokea sehemu mbalimbali na tunafanya, kwa sababu ni jukumu letu kuambia uovu huu haupaswi kufumbiwa macho. Lazima ulaaniwe na ukataliwe na urekebishwe, na kwa sababu kuna watu wamejeruhiwa waponywe, na kwa sababu wale jeruhiwa ni Watanzania wote, tuponye Watanzania wote, tuponyane. Na kwa sababu ni kosa tumelifanya Watanzania wote, basi tukiri tumekosa, tumwombe hata Mungu msamaha aliyeumba hao watu tukawaua. Tuombe msamaha. Kwa ni kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hali ya kusema kuna utulivu, watu wanaweza kuwa na utulivu lakini watu wana hofu. Nadhani umeona vijana wanavyokuwa huko. Nadhani umeona mahali fulani vijana wanauliza unaje, unaona vijana ambao kuna watu wanaweza kakawa na hofu, hawajiamini. Kuna dalili, walau una dalili za kuimprove. Kwa mfano watu walikuwa wanatekwa, wanauawa, walau sasa hivi unasikia watu wanakamatwa na wawekwa ndani, kwa kwamba wengine wanaonekana wanateswa sana, lakini walau ndugu zao wakienda mahabusu wanawakuta. Kwa tunaposema hiyo kuna improvement, hatujakataa. Sasa aliyekuwa anateka ni nani? Hapo ndio utajiuliza sasa. Walau sasa hivi unasikia mtu amepotea lakini unaambiwa amekutwa yuko mahabusu. Lakini zamani anapotea umuone. Kuna watu umesikia wamepotea uonekana. Amepotea unakuta ameuawa, yuko amechomwa na tindikali. Anayeuza tindikali Tanzania maduka hatuyajui yako wapi. Sasa unaona vitu kama hivyo.